waliamua liwe liwalo, sharti kilio chao kisikike. Na namna waliona inafaa ni hii: kuandamana katika barabara kuu ya Karatina kuelekea makutano. Lao hapa likiwa ni kumtaka mwenyekiti wa bodi ya wakulima wa Kahawa kuondoka kwa madai ya utumizi mbaya wa afisi. Sisi tunalilia haki yetu. Tupate management mzuri na tu na watu watukubali msemo wa wakulima hao walioghadhabika walisema kuwa wamekadiria hasara baada ya kiwanda wanachopelekea mazao yao kusitisha shughuli hiyo kufuatia uongozi mbaya. Tuko na haki yetu ya kuchagua chairman wa factory. Na saa hii unaotuona hapa watu wakililia barabara, hatuna mtu wa kuwakilisha factory yetu. Na hata kahawa yetu iko kwa stock. Kwa sasa wanataka mwenyekiti huyo kujiuzulu ili shughuli katika kiwanda hicho kurejea ili waweze kupata malipo ya mazao yao ipasavyo. Aidha, chifu wa eneo hilo aliwahakikishia kuwa matakwa yao yatasikizwa na kuangaziwa ipasavyo. Kuna misunderstanding between the management and the people of Shema. So we are requesting them to write the grievances. They want to us, then we shall have another meeting. Jijina Magundu, K24, saa moja.